هذه حكمة في الدعوة. Akaambia hii ni hikma katika da'wa. La tataka law ja'at mar'a wa qalat ana urid al-islam lakin la albas al-hijab. Mfano itokee mwanamke ambaye kwamba anataka kuwa Muislamu lakini anasema mimi sitavaa hijab. Yaqul al-Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala tukhatibha bil-islam naqul ma nukhatibuk bil-hijab al-an. Sheikh Muhammad Saleh ibn Uthaymeen anasema kwamba utamwambia kwamba wewe ingia katika Uislamu sisi hatuzungumzi kuhusu hijab. Idha dakhalat fil Islam atakapoingia katika Uislamu sharaha Allah sadraha Mwenyezi Mungu atamfungulia kifua chake tataqabbal al Islam ataukubali Uislamu. Ayahuma afdal, je ipi ni bora, mar'a mwanamke kafira muhajjaba au muslima ghair muhajjaba, mwanamke ambaye kwamba ni ahid min fadlik, ayahuma afdal, yupi ambaye kwamba ni bora, mar'a kafira muhajjaba mwanamke ambaye kwamba amevaa hijab hali ya kuwa yeye ni kafir, au muslima ghair muhajjab au muislamu ambaye kwamba hajavaa hijab, ayahuma afdal, yupi ni bora kati hawa wili? Athani almuslima alghair muhajjab, wa pili ni muislamu lakini yeye havai hijab. Lakini laysa maana hadha natrukha labud min da'watiha, lakini hii haimaanisha kwamba kama yeye ni muislamu alafu havai hijab tumwache hivyo, tunafaa kumlingania. نحن الان يعني مثلا انتم في هذا البلاد اسال الله سبحانه وتعالى ان يديم عليكم نعمه الامن والايمان امين. الشيخ anasema sahi tuko katika hii miji ambayo kwamba si ya Islam, anatuombea Allah subhanahu wa ta'ala atuendelee kutuneemesha zaidi. اسال الله سبحانه وتعالى ان يوفق هذا الرئيس الجديد للاسلام ولخدمه المسلمين يا رب. Na tunamwombea huyu kiongozi ambaye kwamba ni mpya wa nchi, Mwenyezi Mungu amjalie pia yeye awe Muislam. Amin. Wa an yaj'al lahu bitana salih ya rab. Na mjalie awe ni mtu mzuri. Amin. Hadha almujtama' al-an alladhi na'ish fi huna fi hadha al-balad. Katika hii community ambayo kwamba tunaishi nao katika mji huu. Limadha kathir minna fi al-ghalib yukhalit wa yataamal ma'a ghayr al-muslimin. Kwa nini sisi wengi tunaishi na kutaamal na wale ambao kwamba sio Waislamu? Yaani hadha wa hadha wa hadha al-an la yamur alayhim yawma min al-ayyam illa la bud yataamal ma'a ghayr al-muslimin. Hakuna siku ambao kwamba tutapita katika njia tutafanya mambo yetu isipokuwa tunakutana na wale ambao kwamba sio Waislamu. Law tasal al-kathir law tauliza wengi fi hadha al-taamul katika hii kuishi na hawa hal yawman min al-ayyam, je kuna siku ان تخاطب هذا الكافر بالاسلام ودعوته للاسلام؟ Je, kuna siku ambapo kwamba umewahi kufikiria kwamba uzungumze na hao watu kuhusiana na Uislamu? الكثير يقول لا. Watu wengi watasema la bado. لماذا؟ Kwa nini? هل الاسلام دين حق او لا؟ Je, Uislamu ni dini ya haki au si dini ya haki? اذا الاسلام دين حق لابد تدعو اليه. Kama Uislamu ni dini ya haki basi unafaa kulingania. هل تريد ان يكون لك افضل ما على الارض من الاموال؟ اعد من فضلك. انت الان لو قلنا لك نعرض عليك افضل مال على وجه الارض تريد او لا؟ mfano mtu akwambia kwamba kuna mali nyingi tunataka kukupa, je atakubali ama utakataa? نعطيك قصر مثلا او اطول عماره. mfano tutakupa ghorofa kubwa او نعطيك بنك من البنوك بامواله او تكupe banki nzima na mali yake. تقول نعم اريد. mtu atasema ndio nataka. طيب هذا لان يهدي الله بك رجلا واحدا خير من افضل الاموال. kwa hivyo ikiwa utamuongoza mtu katika uislamu hiyo ni bora kuliko mali zote. يا اخي انت اذا لم تبدا هؤلاء الكفار بالدعوه للاسلام هم بداوك بالدعوه للكفر. Iwapo hautalingania wale ambao kwamba sio waislamu katika da'wa basi wao watakulingania wewe katika dini yao. Yaqul ana la a'rif. Atasema mimi sijui. La ta'rif? La ta'rif ma huwa al-islam? Je, hujui uislamu? Idha la ta'rif ma huwa al-islam, idha anta lasta muslim. Kama wewe hujui uislamu basi wewe si muislamu. Abu Jahl ya'rif ma huwa al-islam. Abu Jahl anajua uislamu. Idha labud an ta'allama al-islam. Man? Labud an ta'allama al-islam, hadha alladhi la a'rif ma huwa al-islam. Hakuna budi kujifundisha uislamu. اذا كان لا يعرف الاسلام اذا هو كيف مسلم؟ كما يي حجو اسلام فيبي يي ني مسلم. قال لا اعرف الدعوه. اسمع ميمي سجوي الدعوه. نحن قلنا لا تفتي لا تخرج عن الموضوع. الشيخ انا اسمع كما usitoe fatwa wala usitoke nje ya topic. تحفظ الفاتحه؟ مفادي فاتحه؟ كل مسلم يحفظ الفاتحه. كل مسلم مفادي فاتحه. اذا كنت تحفظ الفاتحه. كما مفادي سوره الفاتحه. اقرا الفاتحه الكافر، قل انا الان اقرا لك شيئا من القران. mwambie yule ambaye kwamba sio muislamu ya kwamba nitakusomea suratul fatiha. Isma' ila kalam Allah. Sikiza maneno Allah subhanahu wa ta'ala. Au mathalan tushaghil lahu bil jihaz hadha al mahmul al telefon
تشغل له آيات من القرآن تقول أريد أن تسمع كلام الله سبحانه وتعالى أو نمويكيا قرآن كوبيتيا سيمو نمبيا سكيزا منينيو الله سبحانه وتعالى أريد أن تسمع ما قال الله سبحانه وتعالى في عيسى عليه الصلاة والسلام أنه نبي من الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام مانبيا نتاكا نكوسكيزيش منينيو الله سبحانه وتعالى أمبوكوانبا نانياكي أميزمزيو نبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام إذا لابد أن ننصح للكفار هؤلاء الذين نتعامل معهم basi tunafaa kuwa nasihi wale ambao kwamba sio waislamu ambao kwamba tunaishi na wao nuhib lahum alkhair wa dukhul fi alislam tunawatakia wao khair ambao kwamba ni kuingia katika uislamu la naghush haula hatuwafanyii ubaya la natruk haula ila nar hatuachi wakaingia motoni.